Mimi hoja yangu katika mada inayosema kwamba ni vikwazo gani ambavyo vinamfanya mtoto wa kike anashindwa kumaliza masomo yake. Kikwazo ambacho mimi nakiongelea hapa ni swala la mila potofu. Mila potofu ni ile kwamba familia fulani inaamini kwamba mwanao akifikisha pengine labda ni miaka 7 au 8 anatakiwa aweze kuolewa. Sasa ile inamfanya mtoto anaacha kujisomea na kwenda kwenye ndoa yake.